Ni siku nyingine tena kutoka mamlaka ya Tanzania, tunakuletea utabiri wa leo kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianza saa 3 usiku mpaka saa 3 asubuhi. Leo ni maeneo machache hapa nchini yameweza kuripoti mvua kama inavyoonekana katika ramani yetu, na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa katika mikoa ya Kagera, Geita, Kigoma pamoja na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Mikoa ya Shinyanga, Simiyu pamoja na Mwanza, Tabora na Katavi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawingu makubwa kiasi. Nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutokea kaskazini mashariki. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa shwari. Magharibi mwa nchi yetu, mikoa ya Katavi pamoja na Rukwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katikati ya nchi, hususan mikoa ya Singida na Dodoma, inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Lakini katika mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa pwani ya kusini, upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa shwari. Mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri kwa kuangalia viwango vya joto kwa barani Afrika. Na mpaka hapa kutoka mamlaka ya Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.